ilikuwa ni ngumu kidogo kwake, kwa sababu vijana wakiwa wameshafika katika umri huu mkubwa, kwanza ile aibu kujichanganya kwenye makundi ya wenzake akiwa labda akingali ana kidonda, na kuonekana kama ni kijana mkubwa, alikuwa wapi akiwa bado mdogo kufanywa tohara. Lakini baada ya ushauri wangu alinielewa na akakubali pia na upimaji wa afya yake. Asha Isa Abdalla ni muuguzi katika hospitali ya afya ya mkoa wa Shinyanga. Alitumia taaluma yake kuhakikisha Amza Isa, ambaye ni mdogo wake, anakubali kufanyiwa huduma ya tohara. Nilimshawishi mdogo wangu Hamza kuja kufanyiwa tohara kwa sababu ninajua ni kinga dhidi ya magonjwa ya maambukizi ya magonjwa ya zinaa na maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na saratani ya uume. Hamza Isa alifanyiwa tohara alipokuwa na umri wa miaka 35. Anaeleza sababu ambazo zilimfanya achelewe kufanya tohara. Kitu ambacho kilichokuwa kinanifanya nifanyiwe tohara, kwanza kuna mambo ya maumivu. Mimi nikienda kufanyiwa tohara kwa hivi sasa, unaanza kuwaza zile sindano. Zile sindano utakavyoanza kuchomwa, maumivu yakikupata, na kuhusu kutobolewa mwili wako, unaona kule bana mimi siendi. Alafu kingine ni kuhusu aibu. Ukikaa unaanza kuwaza, mimi kwa hivi sasa nimeshakuwa umri wangu umeshakuwa mkubwa. Nikienda kukaa pale hao watu wanaopita pita mimi nikiwa nimekaa pale, unaona la, mimi siwezi kuenda kufanyiwa tohara kwa sababu hii swala la aibu. Hamza anaeleza kwamba zile changamoto ambazo zilimfanya achelewe kufanyiwa tohara, baada ya kufanyiwa hakuziona tena. Kumbe mtu utakapofanyiwa tohara ni siku tatu tu unakaa. Unakaa siku tatu tu. Ukishakaa siku tatu na kile kidonda, unatoka, unaenda zako kufanya kazi kama kawaida. Ila unakuwa katika ulinzi wa kile kidonda chako. Isa pamoja na dada yake hawakusita kuwashauri vijana zaidi kujitokeza kufanyiwa tohara ili waweze kujikinga na maradhi. Umri wangu mimi ni kwamba wajitokeze wafanyiwe tohara kwa sababu tohara ina faida nyingi. Inakinga maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa 60%, tunaamini hivyo. Inakinga kupata maambukizi ya magonjwa ya zinaa, na pia inakinga saratani ya shingo ya uzazi hata kwa wake zao ambao watakuwa wameoa. Ujumbe ambao nataka kuwapa zaidi ni kwamba wale watu ambao hawajafanyiwa tohara inabidi waje wengi wakafanyiwa tohara kuhusu kuepukana na masuala ya magonjwa. Kwa sasa Hamza amekubali kuwa champion wa tohara na kutumia nafasi hii kuwashauri vijana wenzie nao wajitokeze ili waweze kufanyiwa tohara. Hapo sasa inabidi kukutana nao na kuweza kuongea nao ili ujue na wenyewe changamoto zao na uweze kuwavuta zaidi kielimu ili waje wengi zaidi, wahamasike waje wengi zaidi.